Hii ilitokea kwenye basi la usiku lililosafiri kutoka Tanga kwenda Mombasa. Ilikuwa ni mojawapo ya safari za usiku ambapo watu wengi hulala baada ya saa chache. Nilikuwa nimekaa viti vya nyuma kidogo. Tulikuwa tayari tumesafiri kwa masaa kadhaa na abiria wengi walikuwa wamelala. Sauti pekee zilikuwa za injini na mara chache mtu akijigeuza kwenye kiti chake. Kuna wakati basi lilipunguza mwendo. Sio kwenye kituo, sio karibu na kijiji au mji wowote. Ilikuwa sehemu ya barabara yenye giza. Niliangalia nje ya dirisha. Hakukuwa na kitu. Hakuna maduka wala nyumba. Kisha nikamwona msichana wa kama miaka 20 hivi. Alikuwa amesimama kando ya barabara peke yake. Basi lilisimama. Mlango ukafunguka, akaingia ndani. Hakuna aliyemuuliza chochote, si dereva wala kondakta. Alitembea polepole akitafuta pa kukaa, akiwa kainamisha kichwa kiasi. Alichagua kiti karibu na nyuma, si mbali sana na nilipokuwa nimekaa. Mwanzoni hakuna kilichoonekana cha ajabu. Alionekana kama abiria mwingine tu. Lakini baada ya muda nilianza kugundua kitu. Hakuwa anajisogeza hata kidogo. Hakugeuka wala kuangalia huku na kule. Alikaa tu bila kusogea. Nilijaribu kutomtazama sana, lakini kila nilipogeuka kuangalia nyuma, alikuwa bado katika nafasi ile ile kama aliyeganda. Masaa yalipita. Watu walipanda na kushuka kwenye vituo mbalimbali. Kondakta alipita akikusanya nauli, lakini hakuwahi kusimama kwenye kiti cha yule binti. Nilimkaribia kidogo mwanaume aliyekaa pembeni yangu na kumuuliza kwa sauti ya chini, lile eneo ambako yule binti alipanda, panaitwaje? Alikunja uso, akasema, binti gani? Nikaashiria kuelekea nyuma. Aligeuka kuangalia, kisha akanitazama tena kwa mashaka na kusema, hakuna mtu aliyekaa hapo. Baridi ilipita mwilini mwangu, kwa sababu nilipogeuka, yule binti bado alikuwa ameketi pale pale. Sikujibu. Niliangalia mbele, nikajaribu kupuuza. Dakika chache baadaye niliangalia tena. Bado alikuwa pale pale, katulia tuli. Lakini safari hii kulikuwa na tofauti. Uso wake ulikuwa umegeuka kidogo, unaelekea dirishani. Na kwenye mwangaza wa kioo niliweza kuona macho yake, yakiwa wazi kabisa, yakitazama mbele moja kwa moja. Sio dirishani, sio gizani nje, bali kwangu. Niligeuka haraka. Moyo ukaanza kudunda kwa nguvu. Sikuangalia tena nyuma kwa muda mrefu. Kuna muda nikapitiwa na usingizi. Nilipoamka ilikuwa asubuhi mapema, kama saa 11. Anga lilianza kuwa na mwanga. Basi lilikuwa limesimama karibu na eneo la mpakani. Watu walikuwa wanashuka, wakinyoosha miili, wakiongea. Kila kitu kilionekana cha kawaida tena. Niligeuka nyuma. Kiti chake kilikuwa tupu. Nilimuuliza kondakta, kuna binti alipanda usiku katikati ya kijiji cha Maweni na Mvuleni. Ameteremka? Alinitazama kwa mshangao, akasema, hakuna mtu tuliyempakia katika eneo hilo. Sikubishana. Nilitikisa kichwa tu. Nikarudi kwenye kiti changu. Nilipokaa, niliangalia dirisha lililokuwa pembeni yangu. Na kwa sekunde moja tu, niliona uso wa yule binti kwenye kioo. Amekaa kwenye kiti cha nyuma yangu. Niligeuka haraka. Hakuna kitu.
Kiti kilikuwa tupu. Hadi leo hii sijui kama nilimuona kweli yule binti au ni ndoto tu niliota.